Mjadala ukiwa unaendelea chini kwa chini wa viongozi wa Simba kutaka kuachana na kipa Jibril Kasale anayehusishwa kuchukua nafasi yake ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Nigeria Stanley Nwabali, ambapo mwenyewe ametoa neno akibainisha kwamba hana shida yoyote kuja kucheza Tanzania. Ipo hivi, baada ya moja ya chombo cha habari kuripoti uwepo wa mazungumzo baina ya viongozi wa Simba na Nwabali ambaye aliwahi kuichezea Chippa United ya Afrika Kusini, chombo hicho kimezungumza pia na kipa huyo ambaye pia anahusishwa na Azam FC inayotaka huduma yake kama mbadala wa Issa Fofana, ikielezwa mwisho wa msimu huu inaweza kuachana naye. Akizungumza na chombo hicho cha habari, Nwabali alisema kucheza ligi ya Tanzania sioni shida kwa sababu navutiwa zaidi kwa namna timu zinavyopata nafasi ya kushiriki michuano ya kafu zinavyoonyesha ushindani mkubwa. Nina marafiki wengi wanaocheza ukanda huo Afrika Mashariki. Jambo la msingi kwa timu inayonihitaji huduma yangu ni kufikia makubaliano ya kimaslahi. Mwisho kunukuu. Kitendo cha Simba kwenda kuzungumza na Nwabali ni kutokana na changamoto ya magolikipa wao kupitia kipindi cha majeraha, ambapo aliyekuwa namba 1 Musa Kamara alitolewa kwenye mfumo wa usajili ili kumpa muda wa kujiuguza, ndipo akasajiliwa Kasali. Kamara aliyemaliza kinara wa clean sheets 19 msimu uliopita wa 2024-2025 ndani ya ligi kuu bara ya NBC, kwa sasa anaonekana kufanya mazoezi na viongozi walikuwa wanaangalia maendeleo yake kama watamrejesha katika mfumo wa msimu wa 2026-2027. Pamoja na hayo yote, vigogo wa wanamsimbazi wanajihami kutafuta kipa mwingine kama mambo hayataenda sawa. Kipa mwingine wa timu hiyo na Taifa Stars Yakubu Suleiman aliyekuwa ameumia akiwa na timu ya taifa nchini Morocco wakati ikijiandaa kucheza na Nigeria katika mechi ya AFCON 2025. Kwa sasa kuna taarifa za afya yake kuwa inaimarika na huenda mechi za mwishoni anaweza kapata nafasi ya kucheza, itategemeana na mahitaji ya kocha. Kabla ya kuachana na Chippa United Februari mosi 2026, Nwabali alicheza mechi 12 ambapo 11 za ligi kuu ya Afrika Kusini akiruhusu mabao 16 huku mechi 3 akitoka bila kuruhusu bao. Mechi nyingine aliyocheza ni ya kombe la Carling Knockout akiwa na timu ya taifa ya Nigeria. Nwabali ameonyesha uzoefu mkubwa katika mechi za kimataifa akicheza jumla ya mechi 34, kati ya hizo 6 hajaruhusu bao huku akiruhusu mabao 29. Wastani wa mabao anayoruhusu uko chini ya bao moja kwa kila mechi, yani takriban 0.85, hali inayomweka katika kiwango kizuri ukilinganisha na makipa wengi wa kimataifa. Ingawa idadi ya clean sheets ni 6 pekee kati ya mechi 34, moja ya gazeti nchini liliandika kwamba Nwabali aliipa Simba masharti ili ya saini, ambapo mshahara kwa mwezi ni dola 15,000 sawa na pesa kitanzania milioni 39, sawa na ongezeko la 25% ya mshahara aliyokuwa anaupata akiwa Chippa United ambako ilikuwa ni dola 12,000 sawa na shilingi milioni 31.2 kwa mwezi. Imeandikwa na Olipa Asa na Elia Solomon na kusoma kwako na Hamza Saifu.